Yesu alipanda mashua akavuka ziwa na kufika katika mji wake. Hapo watu walimletea mtu mmoja aliyepooza mwili, amelazwa juu ya kitanda. Yesu alipoona imani yao akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Jipe moyo mwanangu, umesamehewa dhambi zako." Baadhi ya walimu wa sheria wakaanza kufikiri, "Mtu huyu anamkufuru Mungu." Yesu aliyajua mawazo yao akasema, "Kwa nini mnawaza mabaya mioyoni mwenu? Ni lipi lililo rahisi zaidi? Kusema umesamehewa dhambi zako au kusema simama utembee? Basi nataka mjue kwamba Mwana wa Mtu anao uwezo duniani wa kuwasamehe watu dhambi." Hapo akamwambia huyo mtu aliyepooza, "Inuka, chukua kitanda chako uende nyumbani kwako." Huyo mtu aliyekuwa amepooza akainuka akaenda nyumbani kwake. Watu wote katika ule umati walipoona hayo walishangaa na kuogopa, wakamtukuza Mungu aliyewapa binadamu uwezo wa namna hiyo. Yesu aliondoka hapo, na alipokuwa anakwenda zake alimuona mtu mmoja aitwaye Mathayo ameketi katika ofisi ya ushuru. Basi Yesu akamwambia, "Nifuate." Naye Mathayo akainuka akamfuata. Yesu alipokuwa nyumbani ameketi kula chakula, watoza ushuru wengi na wahalifu walikuja wakaketi pamoja naye na wanafunzi wake. Mafarisayo walipoona hayo wakawaambia wanafunzi wake, "Mbona mwalimu wenu anakula pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi?" Yesu aliwasikia akasema, "Watu wenye afya hawahitaji daktari, wanaomhitaji ni wale walio wagonjwa. Basi kajifunzeni maana ya maneno haya, nataka huruma wala si tambiko. Sikuja kuwaita watu wema bali wenye dhambi." Kisha wanafunzi wa Yohane Mbatizaji walimwendea Yesu wakamuuliza, "Sisi na Mafarisayo hufunga mara nyingi. Mbona wanafunzi wako hawafungi?" Yesu akawajibu, "Je, walioalikwa harusini hutakiwa kuomboleza wakati bwana harusi yupo pamoja nao? La hasha. Lakini wakati utafika ambapo bwana harusi ataondolewa kati yao. Wakati huo ndipo watakapofunga. Watu hawatii kiraka cha nguo mpya katika vazi kuukuu. Maana kiraka hicho kitararua hilo vazi kuukuu, na pale palipokuwa pameraruka pataongezeka. Wala watu hawaweki divai mpya katika viriba vikuukuu. Wakifanya hivyo viriba upasuka na divai ikamwagika, navyo viriba vikaharibika. Ila watu huweka divai mpya katika viriba vipya, na vyote viwili, viriba na divai, vikahifadhiwa salama." Yesu alipokuwa akisema hayo, ofisa mmoja Myahudi alifika akamuinamia na kusema, "Binti yangu amekufa sasa hivi, lakini tafadhali twende umwekee mkono wako naye ataishi." Yesu akaondoka pamoja na wanafunzi wake akamfuata. Mama mmoja mgonjwa wa kutokwa damu kwa muda wa miaka 12 alimfuata Yesu nyuma, akagusa pindo la vazi lake. Alifanya hivyo kwani alifikiri moyoni, "Nikigusa tu vazi lake nitapona." Basi Yesu akageuka akamuona akamwambia, "Binti, jipe moyo, imani yako imekuponya." Mama huyo akapona saa ile ile.
Kisha Yesu akaingia nyumbani mwa yule ofisa. Na alipowaona wapiga firimbi na umati wa watu wanaoomboleza, akasema, "Ondokeni hapa. Msichana huyu hakufa, amelala tu." Nao wakamcheka. Basi umati wa watu ulipoondolewa, Yesu aliingia ndani akamshika huyo msichana mkono. Naye akasimama. Habari hiyo ikavuma sana katika nchi ile yote. Yesu aliondoka hapo, na alipokuwa anakwenda, vipofu wawili walimfuata wakipiga kelele, "Mwana wa Daudi, utuhurumie." Yesu alipoingia nyumbani, watu hao wawili wakamwendea, naye akawauliza, "Je, mnaamini kwamba naweza kuwafanyia jambo hilo?" Nao wakamjibu, "Naam, Bwana." Hapo Yesu akayagusa macho yao, akasema, "Na iwe kwenu kama mnavyoamini." Macho yao yakafunguliwa. Naye Yesu akawaonya kwa ukali, "Msimwambie mtu yeyote jambo hili." Lakini wao wakaondoka wakaeneza habari za Yesu katika nchi ile yote. Watu walipokuwa wanakwenda zao, wengine walimletea Yesu mtu mmoja aliyekuwa bubu, kwa sababu alikuwa amepagawa na pepo. Mara tu huyo pepo alipotolewa, mtu huyo aliyekuwa bubu akaanza kuongea tena. Watu wakashangaa na kusema, "Jambo kama hili halijapata kuonekana katika Israeli." Lakini Mafarisayo wakawa wanasema, "Anawafukuza pepo kwa nguvu ya mkuu wa pepo wabaya." Yesu alitembelea miji yote na vijiji, akafundisha katika masunagogi yao, akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu na kuponya magonjwa yote na udhaifu wa kila namna. Basi alipowaona watu makundi kwa makundi, aliwaonea huruma, kwa sababu walikuwa hoi na wenye wasiwasi kama kondoo wasio na mchungaji. Hapo akawaambia wanafunzi wake, "Mavuno ni mengi, lakini wafanya kazi ni wachache. Basi muombeni mwenye mavuno atume wafanya kazi wavune mavuno yake."